I got the advice from a mad one. This evening you will die. Mganga? Yes. Habari? Nasalimia mganga. Sema shida yako. Nimekuja unisaidie hapa. Nili graduate. Na nimekuwa nikitafuta kazi, nimezunguka zunguka, naambiwa leta vitu zako, wanaangalia tu. Keti chini. Wananiambia nitarudi. Keti chini. Sande nimekuja unisaidie. Na tumesema? Nimekuwa nikitafuta kazi, nili graduate engineering. Na nimetafuta kazi sipati, naambiwa tu utaenda utarudi, enda utarudi. Sasa sijui shida iko wapi. Hebu leta matokeo. Matokeo. Kazi rahisi. Kazi rahisi. Huku ama huku? Hiyo. Ndogo. Ndogo. Unapima mganga imani? Kenda kajaribu mjengo. Toka hapa. Toka. Toka.